nami. Msema kweli hakika ni mpenzi wa maanani. Beti hizi nimeandika kumpongeza hadharani. Oshia jinatajika kurunzi meduasheni. Heko nakupa Oshia, Jalali akubariki. Masikio mesikia, macho pia mioneni. Mwanga ametupatia shuleni na hospitalini. Juhudi amesikia kuamsha tumaini. Heko nakupa Oshia, Jalali akubariki. Wakutukuzwa si wewe, ni Mungu aliye juu. Pongezi pokea wewe kwa hekima yako ya juu. Heko nakupa mwenyewe, daima ubaki juu. Heko nakupa Oshia, Jalali akubariki. Asanteni. Thank you so much.